Yes bwana, dakika 90 zimetamatika. Niko na Mkalaboko hapa Zuberi kwa ajili ya kuweza kudiscuss. Bwana Zuberi, Mkalaboko vipi? Safi, mambo vipi? Dakika 90 umezionaje bwana Simba? Maana pila lake mara ya kwanza, kipindi cha kwanza lilikuwa so poa. Yanga kwa Tanzania Prisons ilikuwa ni kutafuta nundu kwa ng'ombe wa kisasa. Namna ambavyo Yanga Africans wamecheza tangu kipindi cha kwanza, walikontrol mtindo wote wa mechi. Kasi, utulivu, umiliki wa mpira, kutengeneza nafasi. Shida tulikuwa namna ya kumalizia nafasi kwa sababu namna ambavyo Tanzania Prisons walicheza, lakini vile ambavyo kikosi cha Yanga Africans kilianza. Kumbuka katika huu mchezo wa Yanga Africans hawakutengeneza mshale wa mkuki, kwa maana mbele kuwa na mshambuliaji halisia ambaye mara nyingine pia anatengeneza umbo zuri za timu kushambulia. Kwa hivyo muda wao mwingi wa kutoka kwenye eneo kubwa kutafuta mipira na kusogea nayo juu ilikuwa inawapa Tanzania Prisons faida ya kukaa eneo kubwa dogo kwa utulivu kiasi. Lakini kadiri mechi ilivyokuwa kwenda na speed iliyokuepo, yani kwa sasa mtu kujaribu kuchuja mchanga na gunia inakuwa ngumu, lazima utabaki juu. Kadiri mechi inavyokwenda, staili ya kucheza inakuwa ngumu kwa sababu Yanga Africans wanaongeza pressure. Naweza kuona magoli yote sasa yakawa yanatokana na kukosa umakini kwa Tanzania Prisons. Kwa sababu mtindo wa kucheza wa Yanga walikuwa wanashambulia pembeni, wanashambulia katikati. Kilichokuwa kinawalinda Tanzania Prisons ni kwamba walikuwa wanakosa tu Yanga kipindi cha kwanza kupata ule ufanisi wa kutulia eneo moja. Na ndio maana waweza kuona kipindi cha kwanza shot on target zilipungua, lakini namna walivyokuwa wanaingia kwenye final third entry, Tanzania Prisons waliingiliwa mara nyingi na Yanga Africans. Ndio maana nikasema ilikuwa kutafuta nundu kwa ng'ombe wa kisasa, kitu ambacho hakiwezekani kwa Tanzania Prisons kwa bora kwa mtindo ambao Yanga Africans walicheza. Sawa, kwa jinsi ambavyo Yanga inacheza ni kama vile ilikuwa iridhishi kipindi cha kwanza mpaka baadaye kipindi cha pili waliporejea matokeo yakapatikana. Namna ambavyo Yanga inacheza ni kama vile hata mashabiki wenyewe waridhishwi. Nadhani kipindi cha kwanza hawakuridhishwa kwa goli tu, lakini kwenye maeneo yote kwa usahihi. Yanga Africans walipiga pasi nyingi sana kama madobi, kasoro lilikuwa goli. Kipindi cha kwanza walicheza kwa kasi sana, walitawala mchezo sehemu kubwa. Shida ilikuwa namna ambavyo Tanzania Prisons walikuwa wanacheza. Kumbuka Tanzania Prisons walikuwa wanacheza 9-1. Ukimuondoa golikipa, wote wako kwenye sanduku lao. Wao ni striker mbele. Kwa hiyo ilikuwa wamejaribu kuminimize sana space, kitu ambacho Yanga Africans kwa wanaona kwa zile space wanakwenda. Tabu ilikuwa eneo la mwisho tu anakopatikana golikipa na mstari wa mwanzo wa kujilinda. Mstari wa pili wa kujilinda. Hilo ndio eneo shida ilikuwa. Kwa nini? Kwa sababu ya mtindo wa kucheza. Lakini ukisema staili ambayo walikuwa wanacheza, wao walikuwa wanazuia, walikuwa wacheze. Unajua kuzuia wakati mwingine ni kuzuia mtu asikufunge. Sio kwamba ukikamata mpira unaufanyia nini. Tanzania Prisons walikuwa hawana madhara na mpira kabisa kwa staili ambayo Yanga walikuwa nao. Wananyang'anya haraka, wanashambulia haraka. Kilichowapa ugumu kipindi cha kwanza ni kwamba namna ya kutengeneza nafasi sahihi ikawa ngumu. Lakini pia hata mashuti walikuwa wanapiga yalikuwa yaendi kwa usahihi. Lakini tazama kipindi cha pili, staili ambayo walicheza, wakaongeza nguvu ya kutengeneza mashambulizi kwa usahihi eneo la katikati. Pigeni mipira ifuate watu, msilazimishe kila maeneo mpite wenyewe, kitu ambacho kilizalisha magoli. Sasa magoli yanafunga ukero, mpira umepigwa mbali, umefuata mtu. Kwa sababu wakati mwingine unaposhambulia lazima ubadili mwelekeo wa mpira, sio kulazimisha mpira kupeleka unakokutaka. Badili mwelekeo wa mpira. Mtu unamwona yuko na nafasi, piga pinpoint passes. Ndicho ambacho naona coach Pedro alikiongeza kwenye timu, hasa kipindi cha pili, kwamba hakubadilisha timu, walicheza katika staili ile kwa kubadilisha mtindo wa kucheza. Msilazimishe kwenda kwenye nafasi ambazo wao watu wamezifunga. Elekezeni mipira kwa watu walikokuwa. Maana yake ni kwamba sasa watalazimika kucheza mipira inayofuata watu, sio kuwatafuta watu wanatafuta nafasi. Ndio kitu ambacho nilikiona kwa Yanga Africans. So kwa mwenendo wa Yanga jinsi unapocheza na mpinzani ambaye anakutana naye, akikutana na mpinzani aliyekuwa bora, kuna namna yote Yanga huwa wanaweza kupata changamoto katika mechi zijazo, hasa kipindi hiki ambacho kila timu ni kama vile finali. Siwezi kutabiri mechi nyingine baada ya kuona mechi ya leo. Kwanza leo kwa Yanga nimeona kitu tofauti. Wanakimbia kilomita nyingi. Mechi zilizopita Yanga Africans ulikuwa uone nidhamu ya kukimbia kilomita nyingi. Kuna incident uliona Pacome alienda mpira ambao ulizaniwa kuwa ni kona na haukutabiriwa kama kona, haraka karudi kwenye nafasi yake. Timu imerudi kwenye rhythm ya kukimbia kilomita nyingi. Hata mechi ya leo muda mwingi mpira wako nao, muda wa kurudisha regain position wanapopoteza, na vile ambavyo wanarudisha kwa nyuma yao, sio mechi zilizopita tumewaona. Uwezo wa kupambana kiwanjani umeongezeka. Tunasema ile running pass wanazikabili vema. Tunasema running pass wanazikabili vema. Sasa moja ya maeneo ambayo timu inaweza kupata tabu kama inakuwa haionyeshi mapambano ya kusprint. Leo wana sprint. Hawana mpira, wako kwenye mpira. Wakiwa na mpira wanaondoka. Kitu ambacho kwa nyuma timu ilikuwa inacheza kama masavea. Mwingine kakaa kule, mwingine mpira ukipotea hapa basi haraka wanauliwa vile. Na unaona hata Tanzania Prisons walikuwa wakianzisha zile counter attack zao, bado wanakwenda wao wakiwa wachache, na Yanga Africans kadiri wanapopambana na watu wao idadi ya watu inaongezeka. Fasiri yake ni kwamba imeongeza timu kwenye rotating cast
eneo moja kwenda lingine, mnapokuwa hamna mpira wote mnarudi kuficha nafasi, mkiwa na mpira mnakwenda kuja kwenye nafasi. Ndio faida ambayo nimeona tofauti kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo unataka kuniambia uwepo wa Mwalimu umesababisha yote kutokea kwenye mechi hii? Nitaweza kusema kiasi kuna mchango, lakini pia coach kaona mapungufu. Unajua makoach wanafanyia kazi changamoto wanazoona kwenye mechi, lakini kama unakumbuka mechi zao nyingi ziliambatana na uchovu na hii tunaoisema sasa tactical throwback, kuathiriwa na wachezaji wao wengi ambao wana majeruhi. Hata leo tukitazama timu imelazimika kuanza bila mshambuliaji wa kwanza, sio kwa kupenda. Hatujamuona Mwanengo, hatujamuona Depu, hatujamuona Edube, lakini bado unaona timu imekuwa katika mtindo mwingine, lakini pia imeonyesha faida tofauti kwamba imekuwa na watu ambao wanazunguka sana kwa kukimbia kutafuta mpira, kwa kukimbia wakiwa na mpira kwenda kutafuta nafasi. Sawa, hao ni Dar es Salaam Young Africa. Kesho bwana kuna dabi ya Mzizima. Nataka tuzungumze namna ambavyo kauli ya msemaji ya kwamba viingilio ni vikubwa sana kwenye mechi ya Azam dhidi ya Simba, na ameongelea kwamba viingilio vikubwa hivi ni kuhamasisha kwamba mashabiki wa Simba wasiingie uwanjani kwa viingilio hivi vikubwa. Kwako kauli hii unaiwekaje kwanza? Azam wameipa thamani mechi ya Simba, kwa maana kwamba inastahili kuwa moja ya mechi bora kabisa katika msimu. Ndio maana wameweka viingilio hivi. Ni kweli hali ngumu, watu hawana kipato, sio imekuaje, hatupingi, lakini wakati mwingine viingilio kama hivi, kabla ya kulaumu tu, ni kwamba timu ama ligi inataka tuonyeshe thamani. Mimi nadhani hivi viingilio viacho viwe kama kipimo. Ni kweli watu wanapenda kuangalia mpira kama burudani na starehe, ama mpira kwetu ni burudani ya mwisho tunaifanya kama hisani? 15 ni kiingilio kikubwa, lakini thamani ya Azam walivyoipa mechi ya Simba na hadi ya sasa, hiyo ni mpango mwingine. Watu watakaenda mbali kwamba labda pengine Azam hawataki mashabiki wengi, lakini nadhani wameangalia kuipa thamani mechi na kuipa ukubwa hii mechi. Sasa kwa Simba inaweza ikawa kutamani kuwa na mashabiki wengi, sikatai, lakini Azam wameipa thamani mechi, na mashabiki wa Simba wajue Azam wamewatajia kiingilio hiki, wamewaheshimu, wamewaheshimu sana. Kwa hiyo kabla ya kukosoa wapokee. Simba mmepewa thamani kwa kupewa kiingilio kikubwa, mmepewa heshima. Ni moja ya mchezo mkubwa ambao unatakiwa kuangaliwa kwa thamani kubwa, na kwenye ligi yetu nafikiri mchezo uweke rekodi kama ni mchezo ambao umeangaliwa kwa thamani kubwa. Mzunguko 15,000 na bei zingine ziko juu. Sasa wajae watu wasijae, ni mechi ambayo imepewa thamani kubwa na Azam. Kwa hiyo watu walibebe kama ni mabadiliko pia. Uwezi rudi nyumbani, waache waende wanaweza. Kimchezo unaonaje kwa huu mchezo muhimu kwa timu zote mbili, Simba pamoja na Azam, huku Yanga wao tayari leo wameshaweza kuondoka na alama 3 na nazidi kukaa kileleni? Pressure ipoje kwenye hizi mechi, huku Ibenge huku Steven Beck? Huu mchezo ni wa ramani ya Simba kwa msimu. Wanahitaji kushinda moja ya mchezo ambao unatathminiwa na wengi kama wanaweza wakaangusha alama. Sasa mchezo wa Azam na Simba ni wa ramani ya Simba ya msimu. Kama watashinda mchezo huu, Simba itaonesha sasa kweli wako kwenye mapambano ya ligi. Lakini kama watapoteza mchezo huu, Simba hali itakuwa ngumu zaidi, kwa sababu utofauti wa Yanga na wao alama zinajulikana. Lakini miongoni mwa michezo ambayo watu wanaitazamia Simba watapata mchezo mgumu ni mchezo dhidi ya Azam. Kwa ni mchezo muhimu sana kwa Simba. Sare itawalinda, kufungwa ni hatari kwao, kushinda ndio faida. Kwa ni mchezo wa ramani ya Simba kwa msimu dhidi ya Azam. Wanacheza vizuri, lakini moja ya timu ambayo pia imekuwa haitabiriki na ubora wake wanapokutana na timu kubwa ni Azam. Na duru ya kwanza Simba walifungwa na Azam, japo sasa hivi wanaongezeka kuna baadhi ya wachezaji wapya kwenye kikosi. Kwa hivyo nategemea timu yao inavyocheza sasa. Mechi ya kesho ni moja ya mechi ambayo tutatathmini msimu bora wa Simba wa kufukuza ubingwa kwa mara nyingine kwenye ushindi wa mechi kama hii. Shukrani.